GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate story, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu. Karibu mdau wa soka, hewe ambaye kila muda unakuwa unatamani kufuatilia matukio mengi ambayo yanakuwa na tija ndani yake, haswa katika masuala ya kisoka. Hii ni GenX Online TV na mimi nafahamika kama Chiwaga. Wengi wananifahamu hivyo Instagram pale, natambulika kama CWG. Na chizi utakuwa umetisha, yani kwa urahisi zaidi haswa kunifuatilia, na mimi nitakufuata pia. Kila kitu kitakuwa poa na hakuna ambacho utakuwa mwenye kukipoteza. Leo pia unafuatilia masuala ya kisoka, na story kubwa ambayo leo tunayo ni juu ya mchezo mzuri zaidi katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo klabu ya Orlando Pirates wataingia uwanjani kukumbana na timu ya Jesoura, moja kati ya mchezo mzuri sana, mchezo ambao utachezeka majira ya saa 1 kamili za usiku. Na nafarijika kwamba ni miongoni mwa wadau ambao wanapenda sana michuano hii ya CAF Confederation Cup, na unataraji kutazama huu mchezo pia kokote pale ulipo, ukiwa Tanzania, ukiwa South Africa, ukiwa Marekani, au ukiwa nchi yoyote ambayo uko na access ya kufuatilia masuala ya kisoka, kwa sababu channel yetu sisi inapatikana duniani kote. Ukiingia tu YouTube una search pale, unaandika tu GenX Online TV, itakuwa easy kwako kufahamu kile ambacho kinakuwa kinaendelea. Tufahamu tu kikosi cha Orlando Pirates leo kitachoingia si kikubwa sana, ni hakina mabadiliko makubwa sana, kwa sababu ni kile kile ambacho kinacheza michuano yake ya ligi kuu ya kule nchini kwao, ligi maarufu la DStv Premiership. Kumbushane tu kikosi cha Jesoura pia hakitokuwa kikubwa sana, yani hakitokuwa na mabadiliko makubwa sana. Group lao linaitwa ni group B, ambapo ndani yake kuna timu ya Al Ittihad, pia vile vile kuna Orlando Pirates ambao wamekuwa pili, kuna Royal Leopards pia wamekuwa namba 3, lakini pia vile vile kuna Jesoura ambao wamekuwa namba 4, ambapo katika timu hizi zote 4 hamna timu yote yenye pointi yoyote ile, kwa sababu michezo ndio kwanza inaanza leo. Tutazame ni nani ambaye atakwenda kuwakilisha kwenye hili group na kuwa nafasi ya kwanza. Inawezekana moja kuwa 11. Sasa kupitia hapa leo hii tutajua ni Orlando au ni Jesoura. Mchezo huu na kusihi zaidi kuwa karibu na hapa hapa ndani ya GenX Online TV ili mradi uweze kuutazama kinagaubaga. Ni moja kati ya mchezo mzuri sana, hata mimi pia nafarijika kukwambia embo tutazame. Mimi naitwa Chiwaga, Instagram natambulika hivyo pale. Unaweza tu kusearch kama Chiwaga ama CWG. Iko easy zaidi kunipata, easy zaidi kujua ni kitu gani ambacho nakuwa nakifanya kwenye masuala haya hapa ya kisoka. Ni bye.